Geuka. Vipi ni wewe? Ndio msukule wangu umeanza kurudi au? Mbona wewe sura yako kama shishi food sasa? Unasemaje wewe? Sasa hapo Geuka tumekunguzia. Sasa nitakupa adhabu ya kupiga kwa viboko. Yaani ndio adhabu mmenipa huko. Ndio. Mbona hiyo simple sana? Hii njoni hata wote. Joni, maswala ya kweli najua na nyinyi ni teknolojia. Mmeangalia nadhani maswala kuwa na uana au sio? Si ni ushamba huo. Msimu wa squeeze fresh. Basi sawa. Nichape. Na lala nafanyaje? Ya? Basi sawa. Sasa ungaangalia sanamu na saa kunipiga, usio kwa unanipiga sasa kama mimi ujue ni binadamu, sio kama nyinyi misukule, mimi na binadamu naumia bana. Kwa hiyo adjust stick. Now you know. Wait. Yeah, wait. Wewe dogo wewe. Bwana unapiga hivyo, wewe ni mzimu au mtu? Bado. Ka. Kwanza unapiga viboko vingapi? Eh? Hafina idadi. Wewe eti hafina idadi. Na kuongeza kimoja babu. Mimi binadamu naumwa. He. Yeah, wewe. Bora viboko vingi kiasi hicho sasa. Umekaidi. Ndio na kaidi. Tena kuna dharau sana wewe kamtimkani gani wewe. Sipo ungekuwa hata jini maimuna. Hapo ndio umejichanganya. Mlinipa wenyewe nguvu. Ah. Sasa ngoja sasa.